mtazamaji wangu wa channel hii ya Seif bin Jedur. Hapa nilipo nipo jini wilaya Chake Chake kisiwani Pemba. Ni mashariki mwa kisiwa cha Pemba. Kama vile ambavyo nimekuonesha baadhi ya maeneo ambayo ni kweli yanaweza yakaashiria hali ya hatari kidogo katika mazingira yetu. Hili ni eneo ambalo tokea zamani serikali, lakini hata makampuni binafsi yanalitegemea eneo hili kwa ajili ya kupata fusi, ili mfano kama kuna miradi ya kujenga barabara, majiumba na kadhalika. Lakini pia huku kuna tafutwa mawe, kokoto na vitu kama hivyo. Lakini hali tunaiona na inaonyesha wazi kwamba kadiri watu wakichukua fusi huku na kichimba, tunaelekea sasa kuipata ardhi ya pwani. Haya maji unayoona ni maji ya chumvi. Tayari yanatoka pwani na yanapita chini kwa chini. Ina maana sasa tunakoelekea inaonyesha kwamba maji ya pwani yatakuwa yatajia hapa na yataelekea majumbani. Hivyo lazima tuchukue tahadhari na hata zile activity za kuchukua gesi hapa, kuchimba mawe na kadhalika. Inabidi sasa serikali istopishe hii basi, ili jamii ijayo ijiwe kwenye salama. Mimi ni Seif bin Jedur, nikiwa hapa kujini katika eneo hili la uchimbaji wa matofali. Endelea kufuatilia chaneli hii, usiache kusubscribe, kushare na kulike.